Governor Samuel Ole Tunai has challenged Narok County staff to work harmoniously for effective delivery of the county's set goals. Tunai made the appeal at the county headquarters during a ceremony where he appointed new 21 county officers and one CEC. The new county officers were vetted from over 1,000 applicants. 207 of them were shortlisted for interviews. So help me God. Nataka hawa executives yetu wafanya kazi na hawa MCS. Kwa sababu hawa MCS wamechaguliwa kwa wards tofauti 30 ya hii county, na pia wanaelewa ile mambo wananchi ambayo wanataka ifanywe. Kwa hivyo tuwashirikishe kwa ile mpango yote ambayo tunafanya ya county, pamoja na wabunge na wale viongozi wengine ambayo wamechaguliwa.